Mwana ukuu wa Mwafrika unaendeleaje? Ninaamini unaendelea vizuri kabisa. Karibu sana katika chaneli yako hii, chaneli pendwa kabisa, ambayo tunaangalia mambo mbalimbali, hasa hasa yanayohusu siasa za dunia, lakini hasa hasa hapo Mashariki ya Kati, ambapo kumekuwa na mambo mengi yanayoendelea, lakini ambapo hatujui sasa mwafaka hasa ni nini. Lakini nimependa bango la mzee mmoja hivi wa kizungu, amesema kuwa tunalalamika kuwa Israeli inaikalia Gaza au Israeli inaitawala Gaza kimabavu. Akasema kitu ambacho hamjui ni kuwa ulimwengu wote unatawaliwa na Israeli isipokuwa Gaza peke yake. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho amekiongea kwenye lile bango lake lile. Sasa unakaa unajiuliza, lakini vita vya Israeli na Palestina vimeendelea kuchukua sura na taswira tofauti tofauti kulingana na namna ambavyo mambo yanavyoenda. Tuliona mataifa makubwa ambayo yalikuwa yameamua kumsapoti Israeli kwa kumpa silaha huku wakidai kuwa Israeli ana haki ya kujilinda dhidi ya vitendo vya kinyang'au ambavyo hawa wazee wa Gaza walivifanya, kwa sababu wao wanasema hawa ni manyang'au, hawa wazee wa Gaza. Kwa hiyo wanasema walikuwa na haki ya kujilinda, lakini unakuja kugundua kikubwa sio kuwa Israeli alikuwa anaenda ili akafanye hiyo ambayo ameita operation, lakini ambayo mimi naita ni operation ya kishetani. Utanisamehe sana wewe ambaye unaamini kuwa Israeli kila anachokifanya yuko sahihi, basi utanisamehe. Bila shaka tutakuwa mimi na wewe labda hatuendani kwa sababu ya kile kinachoitwa nini, operation. Na operation hii si operation maalum, lakini ni ilikuwa kwanza kabisa ni kuondoa utawala wa Wazayuni, lakini pili ilikuwa ni kuua wa Palestina kama 100,000 hivi, wa Palestina 100,000 ambao sasa Myahudi ameendelea kufanya ya kwake, ameendelea kufanya mauaji, ameendelea kuua watoto wasiokuwa na hatia, ameendelea kuua wamama wasiokuwa na hatia, ameendelea kufanya kila anachokifanya ambacho anakiamini au anaamini kuwa yuko sahihi. Kwa hiyo vita vimeendelea kuchukua taswira tofauti tofauti, lakini bado hawa wazee wa Gaza na wao wameendelea kufanya kazi yao vizuri kabisa. Wanaifanya kazi vizuri kwa sababu wale wanapigania ardhi, wale ni wakombozi kweli kweli. Chana na watu wakuambia si ni manyang'au. Manyang'au nyang'au, yani wewe uone ardhi inaenda useme eti hawa ni manyang'au. Na watu hiyo saa unaona hawa ni manyang'au, kwa hiyo manake wanatakiwa wapigwe. Sio kweli, sio kweli kabisa. Ndio maana nimependa sana bango la huyu mzee. Ni mzee wa kizungu hivi, amesema ulimwengu wote unatawaliwa na Israeli isipokuwa ni Gaza peke yake ndio haitawaliwi na Israeli. Na ukitaka kulijua hilo kuwa ni ukweli, wewe unakumbuka ndugu zetu Afrika Kusini walipeleka kesi wapi, ICJ kuishtaki au kulishtaki taifa la Israeli kwa unyang'au wanaofanya pale. Wakapeleka kesi ya ICJ, alafu pale ICJ kuna majaji kama 19. Kuna mwanamama mmoja alikuwa anaitwa Julia Sebutinde mwenye asili ya Uganda hapa, ambapo Uganda wenyewe na wenyewe walimkataa, wakasema huyu sisi hatukumtuma, ni yeye mwenyewe kafanya ya kwake. Tuliona pale yeye ndo kidogo alikuwa amesimama upande wa nini, upande wa Israeli, alafu ghafla mwanamama Julia Sebutinde akapandishwa cheo, na kile cheo walichopandishwa basi ndio hivyo. Kwa hiyo unagundua kuwa mifumo yote ya dunia imekuwa connected na Myahudi. Mifumo yote unayoiona, sikudanganye mtu, mifumo yote ya dunia iko connected na Myahudi. There is no way utamkwepa Myahudi. Yaani ukizao unamkwepa Myahudi, unamkwepaje kwa mfano? Namkwepaje ikiwa mataifa makubwa yanamwogopa Myahudi, ikiwa Marekani ndio supporter mkubwa sana wa Myahudi? Sasa ukisema unamkwepa Myahudi, swali linakuja, utamkwepa namna gani? Ndio maana huyo mzee akasema kuwa Israeli, amini, dunia nzima inatawaliwa na Myahudi isipokuwa ni Gaza peke yake, watu ambao wamejitambua
katika utambuzi ule wa kifikra, wamejitambua na wao wameamua kusema kuwa sisi hatutaki tena kuwa nini? Hatutaki tena kuwa puppet. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyoenda, na hivyo ndivyo ambavyo mambo ya vita namna yalivyo. Na vita ni kupigana, sio kupiga, lakini tukumbuke kuwa dunia nzima iko kinyume na Gaza. Na dunia nzima kuwa kinyume na Gaza, na hawa wazee wa Gaza wamejitahidi sana. Wamefanya kazi kubwa mno. Wamefanya kazi nzuri mno. Wanafanya kazi kubwa mno. Na watu wengine nikiongea hivyo wanakasirika. Oh, wewe umeona unawasifia hao manyang'au. No, ni ulimwengu ndivyo ulivyoaminishwa. Kwa ulimwengu umeaminishwa kuwa hao ni manyang'au, lakini wale sio manyang'au, ni wanalinda nchi yao. Sasa kitu kimoja naomba ni kujaribu kukuuliza na wewe ujaribu kunisaidia jambo hapa. Tunakumbuka wakati Vladimir Putin anaingia pale nchini Ukraine kufanya operation yake, Zelensky aliwaambia raia wasiondoke kwenye nchi, washike silaha, walinde nchi yao. Tukaona mpaka vibibi vikongwe, yani wabibi wale wakongwe kabisa miaka sio mingapi, na wao pia tukawaona pia vile vile, na wao wameshika silaha, wanasema eti tunafanyaje, tunalinda nchi. Sasa kama unajiuliza hawa bibi wanalindaje nchi na vitu vya namna hiyo, lakini hawa wakaitwa mashujaa. Lakini kwingine hapana. Ndugu zangu, natembea, ngoja nisalimie watu. Unaendeleaje? Salama kabisa. Mzima, mzima kabisa. Haya, asante. Huyu ni miongoni mwa wanaotufuatilia, kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa point nilikuwa naiongea kuhusiana na walivyosema hawa wanalinda nchi, na mataifa ya magharibi wakawaita vile vibibi vinavyoenda kupigana wakaviita eti ni vishujaa. Wakaita hawa ni mashujaa wa nini? Mashujaa wa mataifa yao au mashujaa wa taifa lao. Sasa swali linakuja. Hawa ambao wameamua kupigania ardhi yao ya Palestina wanakuwaje manyang'au, ili hali wale ambao Zelensky aliwaambia msiondoke, wale mnawaita mashujaa? Naomba hapo nielezewe, au naomba mtu anielezee. Yaani tunaishi kwenye ulimwengu uliojaa propaganda. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao ukweli umegeuzwa kuwa uongo na uongo umegeuzwa kuwa ukweli. Lakini kwa kweli wazee wa Gaza kwa kazi wanayoifanya, mimi nawapa saluti kabisa yani. Kwa sababu isingekuwa ni hivyo, manake ulimwengu huu unge experience mambo mabaya, mambo ya hovyo. Ulimwengu huu unge experience vitu vya hovyo kabisa. Na vitu vibaya kabisa kabisa. Kwa hiyo ndivyo. Wewe niko jo? Niko. Kwa hiyo ndugu zanguni, nataka muweze kulijua hilo, muweze kulielewa hilo. Kwa tuko kwenye ulimwengu wa propaganda. Namtaka niko. Tuko kwenye ulimwengu ambao ni ulimwengu wa propaganda, ulimwengu ambao hakuna yani sijui niwaambie nini au sijui niwaeleze nini. Kwa hiyo ndugu zanguni, mambo yenyewe ndivyo hivyo na mambo ndivyo yalivyo. Nimetaka niko awasalimie hapa. Njoo bwana wasalimie ndugu zetu. Wanakuona kweli, maana wewe ni mweusi kweli. Ninaonekana kwa kweli. Ya habarini watu wa Mungu. Ya naitwa Nico African Boy, nipo hapa na mwalimu Isaiah Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Sawa sawa. Basi mtaalamu mwenyewe. Basi ndugu zanguni, tunawashukuruni sana na tutaendelea tena kuwapa vitu mbalimbali kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda. Na sisi tumejitoa kabisa kuchambua mambo ya dunia na siasa za dunia ili muweze kuelewa, tuepuke kuishi maisha ya michongo michongo ambayo tunadanganywa eti kuambiwa wazee wa Gaza hawa ni magaidi hawa. Sasa gaidi gani? Mbona Zelensky kule amemwambia gaidi? Aliwaambia wananchi twende tukapambane. Wameenda kupambana eti hawa heroes, lakini yani tuko kwenye ulimwengu wa ajabu ajabu. Kwa hiyo ndivyo hivyo ndugu zanguni. Tunawashukuruni sana, asanteni sana.